waliingia tena wote kwa gari, wakatoka na customer, wakaenda mbele kidogo pale Lusaka Road, wakapiga U-turn. Wakapiga U-turn, wakarutina na kamba ya wanarudi na Nyayo. Lakini sasa pale si kujua, vile walirudi na U-turn, waliweza kuenda na Enterprise ama walirudi straight na Nyayo. After then, mimi nimekaa pale ni sababu sijui ona kitu kama ile, ikakuwa like niko so panicked. Niliweza kukaa pale kama dakika 10 hivi. Nikatoka, nikaingia Enterprise Road, nikaingia pale prison. Prison nikawaelezea what happened. Wakaniambia niende wapi? Nienda Industrial Area Police Station. Nilienda Industrial Area Police Station, nika report, nikaandikiwa OB. Hiyo ilikuwa saa 3 na 40 ndio niliweza kuandikiwa OB, nikatoka Industrial Area Prison. I mean Industrial Area Police Station. Kutoka nikarudi Lusaka Road. Kuna hiyo petrol station inaitwa Rubis. Pale ndo niliingia. Kuingia pale nikasema wacha nihakishe ile taa ya gari pale juu nione kama labda kuna damage yote imekuwa cost sababu alimvuta na nguvu. Kuhakisha taa ndo nilinotice kuna simu imeanguka kwa passenger seat. Ndio niliweza tena kurudi immediately police station. Nikaelezea fanda, nikamwambia nimepata hii simu pale, si kushika wala nini, nikamwambia hii simu nimepata pale, ndio nimeweza kurudi tena ni report the case. Sasa nikaingia pale, wakapiga picha, wakachukua simu na mimi wakaniweza kunirelease, nikaenda kwa nyumba. Ndio the following day nikaitwa tena police station, nikaweza kuonana na OCS, nikamwelezea what happened. Na tukaweza kuzunguka na DCI nikiwaonyesha penye nilichukua customer na penye aliabductiwa. Ndio sasa wakaniambia niko free, kama kuna kitu kingine itahitajika nitapigiwa simu. Hiyo ndio naweza sema.